Haya, watazamaji wote wa Africa Charity, tunasema tena mjambo. Nilikuwa na tamani tena tukumbushane jambo hili. Tunawashukuru nyote ambao mmetuandikia vibarua vyenu. Tulisoma message, tulifurahi. Yaani Africa Charity iko ulimwenguni pote. Lakini ndani ya nchi ambazo bado ziko na magumu sana ya kuendelea, yaani kuna nchi ambazo mnajua vita inasumbua kila kukuchwa, uchumi uko chini, masomo yako chini, afya iko chini. So Africa Charity ni project ambayo imeundwa ili watu ambao wanaishi ndani ya hizo nchi wapate kufaidia na kupata pia pesa kidogo tu ambayo inaweza wafanya nao pia wajitegemee ndani ya maisha kupitia kuwafungulia Mamonetized YouTube channel kwa bure bila malipo yoyote. So Africa Charity ina pia ma member cards. So kila mwanamemba wa Africa Charity, wakati channel zetu zinakuwa monetized, iko na haki ya kupata pesa kidogo, ya kuangalia kama naye anaweza fanya business yake yeye mwenyewe na ili ajitegemee kimaisha na ajitegemee pia kiuchumi. So tunawaalika nyinyi wote, usipoteze muda bure. Facebook, TikTok, Instagram, tunakualika uje. Kama uko na nia ya kutumika na sisi, hatuchagui kabila, rangi ama lugha. Yaani tunatumika na kila mtu, tunatumika na kila lugha, tunatumika na kila rangi. So tunawaalika nyinyi wote muje kwa wingi. Kama unakutana message hii kwako haikufalie, please sambaza hii message kwa wengine, inaweza kuwasaidia, inaweza saidia mtu kimaisha hii message. So ukiwa na lazima ya to contact, acha namba yako chini, comment chini ya hii video, tutachukua namba yako, tutakupigia simu. Ama wewe unaweza chukua namba ya simu ambayo yuko kwenye channel yetu, unatukontakt na tutakujibu. So vijana, muache umbea, muache kupoteza muda ndani ya mambo ambazo hazina maana, haziwezi wafalia kitu. Tunakukaribisha kama una timu ya mpira, kama una timu ya box, kama unajulikana, kama wewe ni comedian, kama uko pastor, kama uko pasta, kama uko mwimbaji. So tunatumika na watu wote, wetu contact na tutatumika pamoja bila shida. Hakuna mtu atakulomba pesa member card yetu, hakuna mtu atakulomba pesa ya maana. Tuangalie kama vijana wanaweza pia nao inuka zaidi ndani ya nchi zile ambazo ziko na ugumu wa kujisimamia ama wa kusimama kiuchumi. So tunakualika wewe ambaye unatutizama, message uifikishie na mwingine. Project yetu inaitwa Africa Charity na tunawashukuru sana. Asante sana na mchana njema.